awamu ya matangazo, tangazo la tanzia. Tunakitangaza kifo cha ghafla cha Lilian Kandie. Tunakitangaza kifo cha ghafla cha Lilian Kandie kutoka kijiji cha Kapkole, lokesheni ya Kipchirere, wadi ya Saimoso, eneo bunge la Barengo Kaskazini, kilichotokea Jumapili tarehe 11 mwezi huu wa Agosti katika hospitali ya Rial jijini Eldoret akiendelea kupokea matibabu. Alikuwa mkewe Josiah Kipruto, mamake Fabian Chebor na Kelsey Chebor. Alikuwa mwanawe marehemu Harun Kandie Chelelgo au Kimotol, Eslin Kobilo Kandie na Esther Shokwe Kandie. Alikuwa dada ya Irene, Emily, Sharon, Anderson, Joel, Nehemiah, Albertine, Victor, Alice, Charles, Kipkemboy, marehemu Thomas, Caroline, Chemwetich, Silas, Ambrose, Amdan, Chirchir, Joan na Amos. Alikuwa shemeji ya Donald, Pastor Kimeli, Emma na Nele Marwa miongoni mwa wengine. Alikuwa shangazi ya Emma, Eliam, Abby, Joylin, Brighton, Chebet, Kipkoech, Emmanuel, Precious, Prudence, Prince, Liam, Ethan, Talia, Ariel, Brian, Bramwell, Frida, Ravin, Millicent, Brighton na Audrey. Alikuwa binamu ya Jackson, Alice, Isaiah, Lillian, Jennifer, Sharon, Chesang, Alvin, Kipkorir, Chesire na wengine. Ndugu, jamaa na marafiki wanakutana kila siku nyumbani Kapkole, Kipsaraman na mjini Kabarnet katika hoteli ya Chester kwa mipango ya mazishi. Kutakuwa na hafla ya kuchangisha fedha za kugharamia mipango ya mazishi nyumbani Kipsaraman Jumanne tarehe 20 mwezi huu wa Agosti na mjini Kabarnet katika hoteli ya Sinkoro kuanzia saa 11 jioni. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Josiah Kipruto kwa nambari 0712-045-768-0712-045-768 au Nehemiah Kandie kwa nambari 0722-526-269, 0722-526-269. Marehemu atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Barengo Kaskazini siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi Agosti mwaka huu kuanzia saa 4 asubuhi. Tunasema makiwa na kwa wote mliopatwa na msiba huu wa Lilian Kandie, Alpha Radio inasema makiwa, na nyinyote mliofiwa vile vile twasema makiwa.